current. Compressor yangu kama nzima mbovu. Tunachokifanya ni tunapima current kwenye compressor. Lakini wakati huo tunaangalia uzima wake, yani current inatu identify kama ni high amps au ina amps ambazo zinazohitajika. Kikubwa zaidi tunaangalia amps kwenye compressor. Kwa hiyo hapa unaweza kuniambia kwamba hii compressor ni ya ukubwa gani? Hii compressor ni kota ZBX ZBX 115. Okay. Na kikomo cha current ikiwa nzima nafikia kiwango gani? Ikiwa nzima ikiwa nzima kikomo cha current ikifika 1 point na kuendelea, 2 na kuendelea, ile ikifika 3 na kuendelea, basi hiyo ni high amps. Yes. Okay, mimi nashukuru bwana kwa kunielewesha. Hapa compressor yetu mzima. Hapa ni Okay. Current kadri unavyozidi kuzuia pressure, current inazidi kufanyaje? Kupanda. Kwa kama inafikia mwisho 2 inashuka. Ikizidi 3 lazima izime. Okay. Nashukuru bwana Dickson Masika. Karibu sana bwana kwenye ofisi yetu Catalunya Cooling kwa huduma bora.